Ni ajeni hapo hivyo wazae, so boy Crocodile the Boy, na leo niko hapo hivyo Players Theater, niko na one of the biggest name in Kenya, you don't know. Ni aje bro? Fiti. Kwa labda unaweza tuambia kwa majina yako kamili unaitwa nani? Kwa majina kamili naitwa Simon Thuo, lakini kwa jina la usanii najulikana kama kajina lilitwalo Simor Music. Simor Music. Unaweza define aje art yako? Kwa art yenye tuko nao, mimi naweza kusema sisi tuna define in a very new kind of an aspect. Sisi art yetu ni the new, it's a new one, tunaita Afro Neo Folk. Afro Neo Folk ni is a fusion ya urban na African culture. Then sisi tunataka kuletea feel yenye. Najua watu wengi wanafanya genge town huko nje. Mm-hmm. And genge town watu wengi wanajua na oh ni hivi na vile. But for us tunataka kuletea genge town but na feel flani ya culture. Yaani mtu hata mzungu akisikia huko anaweza shangaa wa ini lugha gani. Art in a comprise of music definitely tukianza from mse anacheza keys anaitwa Mose, we have guys keys two anaitwa Len, tuko na mse drama anaitwa Otile Black. Namuona pale the blackest man in town, najua tamuoni. Then we have the guy who plays the solo guitar anajulikana kama the one and only Dan Mulwa. So roughly mko band yenu na consist watu wangapi sahi? Manze kwa band ni family, because watu wengi kitu moja wajui, you must have familia kwanza before useme wewe ni pure band. Sahizi manze it's a big family. Kuna wengine bado sija mention. Tuko na mwingine anaitwa Bana Brian, ako huko hivyo behind the scene. Tuko na warembo wengine kama kina Ruth, tuko na warembo wengine kama kina Jambi, tuko na warembo wengi wenye na support music yetu. So ideally it's a family. Yeah. Freshi sana. So hii band yenu naweza nikiuliza mlianza hii band lini? Personally naweza sema it started 2013 after high school, but now imekuwa journey ku try ku build up na kukuwa na new team. Currently mimi ndio team founder wa Simor Music na founder of a company called Simor Live Entertainment, but nataka ku bring up a very awesome team ya wasenye wana appreciate good music. Kama hii team niko nayo hapa hivi ni wasenye tuna blend fiti na ni wasenye pia waku iga ku learn. Unajua sisi wote hatujioni kama master, so sisi wote tunajipa opportunity ya perfect na kuambiwa ni aje umekosea na tunakuwa better every day. So hii team naambia any team yetu inaendelea ku perfect pole pole na time. Yes. Manzee, that's what's up. Na ni changamoto gani unapitia sana sana kwa hii bandi? Changamoto ni mingi ikosagi, but ideally naweza sema first and foremost ni wasi wengi wa believe into new sound. But for us sisi ni wasenye tumeamua ja tujali. Changamoto yuko ni sawa. Tutapigana ni sawa. Hata ma haters hata kama unatu hate ni sawa. Bora tu at the end of the day sisi kwanza music ndio inatu heal kama problem zetu, na at the end of it pia tuna appreciate watu wote wenye na come through kutu support, tuna appreciate sana. Na wengine wenye pia wanatu hate tuna appreciate sana. Na imagine kwa hii naweza kuambia kwa music manzi sitakudanganya. Challenge nyingine utamu sana. Tunapata mabibi kwa music. What are you saying, man? Kumaanisha nyinyi wote venye mko hapa hivi kila mtu akona mtu mahali? Hapana, nimekataa. Sisi wote tuko single, but kuna wenye wamefanikiwa na kuna wenye hatujafanikiwa, na kuna wenye ni wafanukizi. Wafanukizi. Yeah. Wafanukizi kweli. Sasa kwa hii bandi yenu mpaka saa hii unaweza sema kuna venye inaweza lipa bills zako? Kuna venye inaweza kuletea pesa? Kusema kweli, yes, usanii inalipa. Inalipa only ukiunderstand channel ya kuiapproach. Ukiapproach tu kuimba na usanii haitalipa, but ukiapproach na level yenye unajua hii ni biz, hii ni hustle, hii lazima uiunderstand. Kwa timu yangu hapa hivi kuna wasenye wamebuy machine bigi worth 40,000 from such kind of an art. Kuna wengine manzee saizi wako na under contracts
kuna wengine sitawataja wanabaka na chele yangu kukuja maofisi na siwa point sija point mtu but all I'm saying is imagine wasi wana hustle na napata do in one way or the other music inalipa kabisa. Yes. Sasa where can we find your art? Art yetu ndeza ipata pale YouTube na Instagram and Facebook, but majorly sisi tuna push on YouTube. Pia uzuri tuna very soon, coming soon, tutakuwa na a website. So where kama unataka ngoma zetu kubai ngoma zetu utatupata direct kwa website. Hakuna broker. Direct. Mna perform live bands nini? Yeah, si perform live band. Tunahua tuna perform in events, festivals, ma concerts. Yani tuko quite very lucky kukua one of the best bands in town. Na bandi nye watu ingo wana appreciate sound yake. Tumefanya gigs from asaidia Nakuru kama Elementaita, from Nakuru kwa upanda Kabarak University. Tumefanya gigs all the way from Adi tao wenyewe. Tume travel, my guy, tumezunguka usani juu tu ya usani. Mzee, hiyo ni poa mzee. Ni advice gani unaweza patia boyo yote ako pale vo mtaani mzee? Anataka inje kwa band ama anataka anzishe band na ametulia tu hapo juu pa kuanzia, unaweza mpatia advice gani? Advice yenye naweza patia mzee yote ni kitu ya kwanza, usiingilie tu kwa usani juu tuna feel unaweza imba. Kwanza make sure umefanya research yako iko fiti, na ya pili make sure uko mahali manzi umepiga tizi. Usiseme unaenda kwanza kukua msanii mnoma na juu kucheza ka gitaa maka kuimba ama kucheza keyboard. Jifunze tu instrument yote, cause hiyo stuff itakusaidia kwanza kujijua poa sound yako iko aje, voice yako inacheza aje, unajua utakuwa more professional. Kwa msote pia si give up manzi, hiki tu si rahisi, na kuanzisha band pia it's not the easiest thing. Lazima ifike mahali uko na instruments na nini, but tafuta wase unaweza work nao. Kama saizi tumepata pamoja na Nakuru Players Theatre. So Nakuru Players Theatre na kwa hub yenye na support manzi creatives to become the best and the biggest in their field. Pia naweza kusema ni poa pia msanii I build up networks na wase, whether ni ma DJs, whether ni ma MCs, whether ni ma naweza semaje hata community tu yenyewe. Saizi currently tuko in partnership na wase kadhaa wenye hata ni nameless juu ni kibao. Kwa hivyo iba ndio nyu mtu anaweza join akitaka. Kujoin noma si ati si kwa ubaya, lakini noma. Kwa sababu already hatuwezi jaza kwa gang ya watu wengi na wasio ya understand. Heru kwa watu wachache na lakini wote mnaenda in one direction. The only thing kama mtu yote anataka ku understand na dynamic ya band, kufunzwa mambo na band, anaweza kuja. By the way, sisi huwa tunafunza, tuko na music school pia. Tunafunza na wase kucheza guitar, keyboard, drums, instrument yote anaweza wataka. Mnalipisha? Of course tunalipisha juu msisahau mazee usanii lazima ilipe. So ukilipa instrumentalist wa mine kama guitarist kukufunza kucheza guitar, it means umemlipa. It means kama unafunzwa na drama ama keyboard, it means already yeye atapata do ya kulipa baka rent yake. So sisi tuna support usanii na tunawaambia tu wasi tukwe tu professional, milango ziko kibao za kunini za kuachieve. Great one mzee. Final thoughts zako zinaweza kuwa gani? Final thoughts ni kwa mse yote mwenye akona interest ya music na art akuje Nakuru Players Theatre. Pia on the other hand naweza sema mtu yote mwenye anaweza taka kujua more kuhusu atatupata hapa tu Nakuru Players, na tutakwambia more about ourselves. You're welcome. Tunapofumigia hapa hivi Players kwa restaurant inaitwa Sana Gardens. So come through manzi. We appreciate your support yo. Support when ayaya nimesahau kutuma.
Nataka kutuma salamu. Hata acha kutuma salamu. Kuna kitu moja by the way nataka kuambia wase wote. Kuna kitu mbaya sana saizi yenye huwa tuna support wase kwa my lady. So me and my team tulianzisha kitu inaitwa support hashtag support when alive. Support when alive ni support msanii kuwa alive saizi. Kama unakuja show ya msee tokezea. Kama unataka kupatia msee 50k, 20k, 100k, nipatie buda saa hii. Sasa disk ya msee amedead ndio unakuja kuleta 50k, nasimamia. Hiyo ni nonsense. Manze hiyo ni tabia mbaya, ma promoter hapo nje na kila mtu ambaye ako hapo nje. Mbaya. Me the only thing is that ndarudia tu nisisitize ngisema, kama unaona msee ako na talent, msupport. It's as simple as that. Tusifinyane na pia tusupportiane when alive. That's all. That's all. Manze, hizo those are wise words manze. Keep it locked until next time. Bombo clap.